Kama na wewe umekuwa na ndoto ya kumiliki app, sasa huu ndo wakati sahihi wa wewe kuimiliki app yako kabisa, app yako nzuri bila kutumia ujuzi wowote, yani bila kuwa umesomea coding ya kutosha. Kutumia AI unaweza ukatengeneza app yako special kabisa ya kiprofessional zaidi bila nguvu nyingi. Kwa hiyo twende moja kwa moja tukaangalia jinsi ya kutengeneza application ambayo inaweza ikawa ya kiprofessional zaidi na kuitumia kwenye simu. Okay, sasa tutaingia kwenye browser. Unaweza ukatumia tools yoyote ambayo unaitaka kama Gemini au ChatGPT. Mimi natumia Claude na search Claude. Ukisha search Claude itakuja kama hii hapa. Ikisha kuja, kama haujajisajili hakikisha kwanza umejisajili. Mimi tayari nimejisajili, ndio maana wameniambia happy birthday Tech Kijanja. Okay, sasa mimi tayari nilishampa maagizo ya jinsi ambavyo anaweza kanitengenezea prompt ya kwenda kuicommand AI inayotengeneza application kunitengenezea app yangu. Okay, nilianza kwa mazungumzo kama hivi: mambo vipi? Akanijibu poa sana Tech Kijanja, mambo ni fresh kabisa. Okay, nikusaidie nini leo? Nikamwambiaje? Nikamwambia ifanyie research CapCut, then unipe prompt ya kubuild app inayoendana na CapCut, lakini mimi nataka iwe na vitu basically kama noise reduction, cut, enhance voice, auto color correction, volume, resolution na export. Weka kila kitu muhimu zaidi inavyohitajika. Akaniambia acha nifanyie research ya CapCut kwanza, halafu nitakutengenezea prompt nzuri. Okay, akasema poa, research yangu imekamilika. Sasa hivi na kuandikia prompt nzuri kamili ya kitaalamu ya master prompt unayoweza kuitumia kwenye Claude, ChatGPT, Casa, Bolt, New au AI yoyote ya kutengeneza app. Okay, sasa akanipa prompt yangu hii hapa ambayo imekamilika. Inaitwa master prompt video edit app CapCut. Okay, sasa hili ndo jina la application yangu, itaitwa Kijanja Cut. Kwa hiyo cha msingi nitaicopy. Kwanza nitaiangalia prompt imekamilika. Ya prompt iko full package, ni nzuri kabisa, iko full package. Kwa hiyo mimi nitaingia hapa kwenye kucopy. Nitaicopy. Kisha maliza kucopy, ukiwa hapa kwenye browser yako utaenda hapa sehemu ya kujumlisha, kuongeza website. Kwa hiyo hapa cha msingi nitaandika Google Studio. Hii hapa Google AI Studio. Hii ndio tunaenda kuitumia kwa niaba ya kubuild hiyo application yetu, au unaweza ukatengeneza hata website kupitia hii. Okay, sasa utaingia moja kwa moja. Ukishaingia itakuja na muonekano kama huu hapa. Wewe nenda sehemu walipokuambia open in AI Studio. Kwa hiyo utabonyeza open AI Studio, itafunguka na itakupeleka kwenye ukumbi kama huu hapa, moja kwa moja kama hapa. Sasa hapa tayari mimi kuna project ambazo tayari nimekuwa nikizifanya zaidi ya hii hapa ambayo tunaifanya leo. Kuna zingine nimezifanya, kwa hiyo tutaangalia mfano wa programu ambao nimeshazitengeneza. Hii ndio dashboard yangu. Kwa hiyo hii hapa ndio inaonekana kama hivi dashboard yangu. Kwa hiyo nitaenda hapa my app. Nikishabonyeza my app, Kijanja Cut itakuja kama hivyo. Sasa haya, tukishaingia hii hapa sasa, hii ndio prompt ambayo nilimpa ili mradi anitengenezee. Ile prompt ambayo nimeicopy pale, ngoja niwaelekeze vizuri ili muelewe kabisa. Okay, prompt kamilifu hii hapa. Prompt kamilifu hii hapa inazidi kule kwa sababu prompt ilikuwa ni ndefu, alafu pia na maelezo ya kutengeneza yenyewe ilikuwa nani. Hii hapa prompt yangu hii hapa imekamilika, inaitwa Kijanja Cut. Kijanja Cut ndio hii hapa ambayo imeenda mwisho wa siku amenitengenezea application yangu ikawa imekamilika kabisa. Sasa hii hapa ndio simu yangu yenyewe ambayo naitumia. Nitaionaje app? Kwa hiyo nitaingia kwenye simu yangu. Nikishaingia kwenye simu yangu nitaitafuta app. App yangu iko wapi ili niweze kuingia kwenye app. Utaiona.
Okay, sasa itakuja muonekano kama huu hapa. Hapa tayari application yangu inakuwa iko fresh kabisa. Ngoja niwaelekeze jinsi ambavyo ina muonekano wake ulivyo mzuri kabisa. Okay, app yangu ndo hii hapa, inaitwa Kijanja Cut Studio. Kwa app yangu imekamilika kabisa, hii hapa. Kama unavyoiona app imekamilika kabisa. Sasa kuna baadhi ya debug ambazo zitakuwa zinatokea kwenye application yako, kwa sababu application wakati umetoa haya maelezo, sio kwamba umetoa maelezo yote ambayo yataifanya application yako iwe ya kiprofessional zaidi. Hapana, kuna debug ambazo zitakuwa zinatokea. Kwa hiyo unawezaje kuziondoa zile debug? Labda app imecrash au imefanya vitu ambavyo hauvihitaji, au unakuta ina future baadhi ambazo hauzihitaji, au zingine ambazo unazihitaji ni za muhimu na hazipo. Kwa hiyo utakachokifanya, kama application yako tayari imeshakamilika kama hivi, utaenda hapa walipokuambia make changes. Kwa hiyo utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa utaandika ile debug yako, labda imetokea ni debug gani, utaiandika hapo, au kama kuna crash yoyote ambayo imetokea utaiandika hapo. Ukishaiandika utaituma. Kwa hiyo ukituma yenyewe itaanza kucode. Hapa kwenye kucode itacode na kuirekebisha ile error yako ambayo imetokea. Kwa hiyo itakutengenezea kitu ambacho ni kizuri zaidi. Hivyo hivyo jinsi utavozidi kuitumia application yako, utaendelea kujua madhaifu yake ni yapi. Sasa tayari application yetu iko kamilifu, tumesha ikamilisha. Kwa hiyo cha msingi ni kitu gani? Cha msingi ni kwenda kuinstall, kuiweka kwenye simu yetu. Okay. Sasa utaenda hapa walipokuambia install, kulia hapa juu kulia, hapa utaenda kuinstall. Okay, utabonyeza install. Ukishabonyeza install itakuletea maelezo kama haya, watakwambia install app to your Android device. Okay, utashuka utaangalia hapa sasa maelekezo ambao wamekupa. Direct wamekuambia enable developer mode. Wanakuambia jinsi ya kuitumia, kwenda sasa enable hiyo developer mode. Utaingia kwenye setting, alafu utaenda sehemu ilipoandikwa about phone, alafu utaenda build number. Sasa build number utapabonyeza mara 7. Utabonyeza mara 7, tap 7. Utabonyeza mara 7, itatokea hii developer mode. Kisha tokea developer mode, utaenda hapa walipokuambia enable USB debug. Kwa hiyo utaingia hapo debug, alafu ya 3 utaenda kwenye plug your device USB. Kwa hiyo utachomeka device yako au simu yako kwenye nini? Kwenye USB. Alafu ya mwisho kabisa utaenda hapa walipokuambia install button below. Okay, utabonyeza sasa install via USB. Utaisubiria sasa simu yako wakati inafanyeje? Ina install. Hapa huku juu kushoto simu yako itakuja kama hivyo. Simu yangu hii hapa itakuja. Kwa hiyo cha msingi ikisha kuja simu yako utai-click. Ukisha click hapo utaenda hapa kwenye connect. Ukisha connect tayari huku utaanza kuona application yako ina install kwenye simu yako. Alafu baada ya kuinstall tutaiangalia moja kwa moja imeonekanaje kwenye simu yetu, ili mradi mambo yaende uzuri kabisa. Kwa utaisubiria wakati inafanya installation kwenye simu yako. Wakati umeconfirm pale, utatumiwa notification kwenye simu yako kwamba uta-allow USB plug. Ukisha allow tayari ni direct itaanza kuingia. Itachukua muda mchache tu, application yako itakuwa imeingia kwenye simu direct moja kwa moja. Kwa utaisubiria hapo wakati inafanya hilo zoezi. Okay, wow. Application yangu sasa iko tayari, wanasema app has been successful installed. Kwa hiyo hapa directly kwenye simu yangu iko tayari. Kwenye simu kama unavyoiona hii hapa, nitakuonyesha kwenye simu. Kwenye simu ni kama inavyoonekana hii hapa. Hii hapa inaonekana, na nitaonyesha kwenye simu yangu jinsi ambavyo inaonekana. Kwenye simu yangu kama unavyoiona inaonekana hivi. Kwa hiyo ni simple like that. Sasa
nimekuonyesha tu ambao project ambayo tayari nilikuwa nimesha itengeneza. Sasa wewe ukitaka kutengeneza kwa mara ya kwanza unafanyeje? Na baki hapa, nikisha baki utaenda hapa walipokuambia new app. Kwa hiyo utabonyeza hapa new app. Ukishabonyeza new app watakuletea ukumbi kama huu hapa. Alafu chini kabisa hapa wamekuambia build any Android app. Kwa hiyo utapabonyeza hapa. Ukishapabonyeza itakuja kama juu hapa. Ikishabonyeza hapa, sasa ile prompt yako utaichukua na utaipaste hapa. Ile prompt ambayo tulikuwa tumeikopi kule utaipaste. Ule mfano wa prompt niliyokupa huu hapa. Hii hapa ni prompt yangu ambayo tayari nimeshaifanyaje, nimeshaitengeneza. Nitakuwekea kwenye description, na wewe kama unahitaji app ya kutengeneza video na wewe ukaitumia. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utaenda hapa build control. Kwa hiyo utabonyeza build control, yenyewe itaanza kukufanyia nini? Kukufanyia hiyo application yako na itakamilika, itakuwa vizuri zaidi. Okay, kama umejifunza kitu niambie kwenye comment hapo ni kitu gani umejifunza na ni kitu gani ambacho ungependa tukizungumzie wiki inayokuja. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye.